kindwa nyenye. DJ weka, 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 weka. Ngoja, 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 ngoja. Aya miyani ya kwa kwa balucha kibeti. Eko balucha kibeti. Tiamina. Eko kibalucha. Tiamina. Ono na mbaku yeko una amana ni mundu wondu. DJ weka kidogo, weka kidogo. Aya kwenye sasa. Mwona taa nengeloa kabindani kanu ndo wa kuitha. Ite thote tia request kwa maseke tengi taa mwge ndia mwona. Ndi na mwono mwondi. Ndi you a good boy. Are you a boy or a gentleman? I'm a... Let's say a boy. I'm a gentleman. I'm a gentleman. Really, see? Come on, come on. Yeah. Nundu sio. Na keep it up. Thank you. Nundu wa kwa tia siadhi. Tezili tukuma MC la tezita manyanga mutumba tizi ikayu nenginuwe kitanesa. Okay, kana siye nita wa Edward Chalo wa Nzioka kana manyanga wa mutumba umwewa na indi na Nzioka nuangelwa u na keta wa Susan Nduku o Chalo tuimukethi ni nita badhari na indi ta kwa atanua tezitu ata tezitu ata. Eitwega ndi Miami. Angimaita na Mr. and Mrs. Manyanga. Na indi zela meini ni Miami ju. Ta kwa tanu ni Miami. Na teisi oka. Teisi haka na ka. Na wenda yana newea. Ena asie ya ingi. Ena asie ya ingi na nengi no seo. Kwe andu mabawo ya kwitha na asie. Mata makwata. Lakini nda yana. Ena asie ya ingi. Otondo wisi idhiti ya mwema aku. Na nituwa iti tuka muatimu na Ndayana. No nduwa wini vyo wake. Na tuka muakumukwata maunduni maingi. O ilo nukisa kuka kulatui. Itamunengi mwanozu. Edha no nduwa koko Miami. Na tiende ya na umukwata. No tumukunio mwaka tapadha nduwa kika. Na hindi kilani utavya Ndayana. Kiweka. Kikitumi. No nukito wala mwe. Mwela ineza ulo ninyi. Ndao mina nuclear family. Kiweka kiki tumi kwa ndo ingi. Nundu tuwezi ito na madhena ni aini maito ame ina gospel. Masekete yubia witness. Waina nesa uzewa ti mana. Mwike ya kui wawo. Waina nesa na nipiti ya kutelazi na our daughter. Weki ya viti nundu. Tulethi yote ya seka teka history. Talikilendi ni ya mbawa mindi ya 1990s. Lakini kukua ata mwana mziki wina talent. Unu wanatunga wathi umundi na unikuwa acha itunga na ino edi studio. Na hii record. Tia ona. None tena Ndayana. Itethi yote na kema laeli. Katunga wathi na utuku umwe. Na unu ungi wathi uka studio. Noka perform. Mungu ni mwako tafadhali. Usi yongai. Ngai usi nuwa ile kuyukua atia. Na disi yoka mkuye. Kivetiki mwecha na kuku itu. Chio kieche edha na kana. Nila chedhi wa kana. Koso ni nguli. Ila kosiwa ni nguli thalisa kitini taba. Ila chio kievau. Chedhi ya kana kalizilwe ni nguli kitini. Abitanjia yu alama kakwithi ilaba. Ama kwithi wa thiundu wange wini uwa ilo ngelanga maundu wangi. Kukie kwa chengai. Mwoka mamu ya kana kauni kanaka thebandhi. No uendie kwa u. Kwa mundu mwe. Ita kwa tani hapa u. Nikana nguli ya tekana wa. Mundu mwela wakie amba ititi tuluma tuluma. Nguli ya onondo mundu mwono itandeleza amba tanja kana vulu. Oka mwitanji onge. Oka mwia kauwa uka endie. Nopoje iwe. Ila
waendie ama andamu vo yunuvo yunuvo ya vo imami themba makanisa ama metiki ama okite ayia kwa ranana omwe ama azia Yesu ni Bwana, Shetani ni bibi ilawa keyo boya etulumaniu ilangule ya batanjagana olu nudo kithandai na mwiki umyani indi ilapo kimvo yunuvo ya mboya mbiya ntoto newa pastor siwa boya noke yutu kizia aiboya newe azia aimina azia katika jina la Baba la Mwana na la Roho Mtakatifu. Jua wazia. Ila baada woki na ke baada azia. Kwa sisi tu hawasana na Mwana na pepo mutheu. Ngole ona de wa wa mode je kana ku ni wase kibanga ande mekitiki u mu baluke imwe. Ta de je kana ande. Kwa uwe kwa ti ngai nduke kwa ti kilake ngi ukota kwa ti akwetu mana pekata. Na oke kanesa. Ngali no ngi tina nana ema itupiu na nana ema ndayana heta wabita mwangi ambia na wakava ani nene onbiyamu lakini wazioka neno na wazioka iwiti heta wa makutano stores mwemu enda makutano stores nani nana ema itupiu haonge haa ndayana nasema lazima onge tafadhali sema hai tu mwe ini museo ema abi ndao nde tutu ngeenga imu vya lundu wako tunenga chathiki pakipa ngie kumatene na tuwe dhuwa tuchete lete na kubika omundi mwe ina watu kwa kutubika nisia tiwa so tunasema ni shukurani kwa Mwenyezi Mungu alafu tunge imu vya lundu wanga iku tunenga mwini wina ketumi deana eka ine murebie ena kenengo chake cha mwana na eka ine murebie kindukingi andu masia ganya kiye kuinuata usuti wadhi wa gaina wewe ana kendo kiseo simu kwa nakwenda na vitu mzuri vitu zote ambazo zinakuwa kwa hii ulimwengu nzuri mjue zinatoka kwa Mwenyezi Mungu semlambo huku yesa kuivwa mungu aina wake power takiu deno kiye kuina hivyo ndotoka za pembe kanatiwa na iwa manyanga mutumba asia akamani yakuka anga siumba none taivi nale yako wakoka tuwa nabise nale yako wakoka na mwakoka inywa ande ito leto kele kele tuni enatiwa eka ino murebie kufuze zili na wana kukua rambo leno uwe kata angiwa eka ino murebie kitu kimwa kata angiwa nabu kata angiwa na tuiko mane tuni hivyo ande tuika tuembe ya ndo mabama tu na kebandini enatiwa kuhuti mwali ya nduo nima kwa atone wadhi na mai kwa atuwa ni ndeto ya angai uweza kuhithi ya nime na parama ya ndeto ya kumapitike bidune kanatiwa nienda kuweta kwa masiro ni tawapita mwengi maina ninyo mwene makutano stores nanyi niziwe bao kamba niwe niziki kamba masome ya ba masinga boys na umabuna adhiyo some ya ba memorial girls now it is memorial girls by then it was mixed ni kuli ya ndai ya tutu walekele tuka kaende na mbe kai kabi nguwe miana loonde uweze kuhithi ya ibida tu katika katha kena subscribers as many as possible then wa YouTube kilake ingwe ndo wa mkulia ethani mungu enda kukwata aini mbao nendo mkulia kwa anda ya then wa YouTube nukwitha wana kendokea wa subscribe nisi kani wana kendokea wana ngengele subscribe when you subscribe paunde ino wabini ya ngengelesu with ya wanenga mwini usu kanamu loko so subscribe more points so I think wadhi wada ya rinu likandhini wa YouTube aga nimesikia saa hiko tabadhalini kama tunataka kumujenga dada yetu tuingia kwa YouTube tuende tufanya nini? To subscribe then put more members to subscribe nikedoza kuhithi at least kisi okei kino choke la nambe na ini alange na ume wake sioni na ume ambi ya kuiva roma atiemu kina wiku tuki nilanzio soka tuki taka songa nambe eke ino mrebi kisioni pakeza pae mundu umwe atinua wuku kwete siendu ewe kandandandanda onakeza wanavina karatiwa kila kiponi hivyo anda tuki lanye tuki to the next level tiba anda mwiki onda asande ni sana asante ya sante mutumi yongi na keni mbrada wa mwangi naketa wa Gideon unaketa nye mwiasio mwiasio onakwa ni museo nye ni muna anaye wa muna anaye wa Diana lakini kumuo mwonde Diana ni muna anaye wakwa jina tato mbingi se unena kelanda unako unena ni kwa seti lili tuku watai Diana moko nondo ni wito thank you okay
Ni asiyo masekete ni vikita vau. Wetu nenga mwana nundu nteri ya mwana vau. Nundu kwitha ine ngwa nenga na appointment ya ukite miami wa umapa. Nguka mwana. Tite kasisi parking nundu siilie. Na hiko na chathi nesa. Tisa wa sawa. Kwa utu nenga mdhonge ite tikio. Kila tina wa uti ana. Mdhonge ne. Na nundu wa kwitha ndia na iti situ wakoma na ingi na ingi na ingi na ingi na ingi na ingi. Na tuye ndia na usuku mapata ni uzu. Uyekati ikia kila tina chofa u. Na tiko mani ya kuda. Uitu nanga mwana tamina vaate kina anga mukeka oti ilo kina mukeka tivite ilo vutu malu getu. Kina imu namu, kina imu namu. Ilo kina mukeka areti nundu. Ukuna otisi lo, ukuna utu nanga mwana tamina vaate kina anga getu. Kina imu keka, kina imu namu. Ya tundi ya sisi sawa. Thank you so much.